Eh wala sikubana kuna kiform ya harusi jo. Ndio. Uko wapi? Na uko hivi kuna tango acha na uko hivi. Lini kwanza? Lini? I think 2 weeks ago. Bakisha wiki mbili ianze. Ah. Tunafika foto shuka lafu. Tujibebe mati. Ramatada. Go fimbi titi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. You can never make it.